Milioni 350 na milioni 10 ndizo fedha zinazoelekezwa katika sekta ya elimu kaunti ya Kilifi katika kila wadi kuwapiga jeki wazazi pamoja na wanao katika sekta ya elimu ili kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi ameweza kufika shuleni mapema na kuendelea na masomo. Viongozi katika serikali ya kaunti ya Kilifi wamewahimiza wanafunzi kurudi shuleni. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kutangaza kwamba shule ni lazima zifunguliwe, tukaona ni vyema kwamba turudi kwa drawing board kuhakikisha kwamba watoto tumewapatia school fees na wameenda mashuleni. Kwa hivyo hii ni ambayo inaenda moja kwa mambo ya bursaries, mambo ya scholarships kwa wanafunzi, kuwawezesha haswa zile famili ambazo hazina mapato mazuri waweze kujimudu na kuwezesha wanafunzi na watoto waende shule. Maana tunabidii sana katika kaunti hii, tunataka tuhakikishe watoto wameenda shule. Pwani kwa ujumla imekuwa na asilimia ndogo kiasi ya kulinganishwa na sehemu zingine katika taifa hili kuhusiana na watoto kurudi shuleni, na huenda mikakati hiyo itaweza kuzaa matunda kutokana na wale watoto ambao watakuwa wameripoti katika shule hizo. Kwa sasa serikali imeendelea kusimama kidete kuwa ifikapo Jumatatu kwa kila mwanafunzi ambaye atakuwa hajaweza kufika shuleni, mzazi huenda akachukuliwa sheria. Hali ya hii nchi hivi sasa hali imekuwa ngumu sana. Wazazi wengi sana wameharibikiwa na ajira walizokuwa kifanya. Kwa hivyo basari hii itaweza kutuboost sana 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 kama si wazazi wao tulume, kwa sababu tulikuwa kuna makazi kama mahoteli yameharibika. Kwamba wale ambao kuna watoto wengine wanasema mheshimiwa, mimi niko tayari kurudi shule lakini sina karo, na pia vile vile hali ya uchumi kwangu imeshuka. Ndipo sasa nika kama kuna idea ya kutengeneza masanduku ya samaki kuwapatia pia, ili wawe na mtu nyumbani atakayesimamia biashara na yeye aendelee na masomo, na pia kuhakikisha kwamba ni lazima kila mtu awe atapata haki yake kikamilifu katika jimbo la Kilifi, hususan ndani ya wodi hii ya Shimo la Tewa. Bila shaka ni motisha kwa wazazi na wanafunzi baada ya kupokea hundi ambayo itahakikisha kuwa maisha ya baadaye yameimarika na kuhakikisha elimu katika kaunti ya Kilifi imepewa kipaumbele. Sobra Salim, Runinga ya Tawala.